Nataka niseme na wewe vitu tatu ambavyo vinaonyesha mtu ambaye hana roho wa Mungu ndani mwake. Hata kama atajiita pasta, ni prophet, ni mtumishi, anafanya kazi kanisani, anaomba sana, anahubiri, lakini ukiona hivi vitu tatu ndani ya maisha ya huyu mtu, yani ujue kwamba huyu mtu hajaokoka. Yani asikudanganye kwamba ameokoka. Ni mtu ambaye ni mtu wa dini, hana roho wa Mungu ndani mwake. Kitu cha kwanza, ukiona ndani ya mtu ambaye hapendi ushauri, yani mtu ambaye yeye anaonaga tu yeye yuko perfect, yeye anaona kabisa yeye kila kitu anachofanya kiko sawa, hapendi umwambie kwamba hiki ni kizuri au hiki ni kibaya, hapendi umpatie direction kwamba tembea hivi ndani ya hii maisha, fanya hivi. Yani ni mtu yeye anajiamini tu ya kwamba yeye kenye anafanya ni sawa, kila kitu kwake iko right. Biblia inasema kwenye kitabu ya Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza kwamba asiyependa ushauri ni mjinga, ni mpumbavu. Kwani mtoto wa Mungu lazima ukuwe mtu wa akili, hawezi kuwa mjinga, hawezi kuwa mpumbavu. Yani neno la Mungu kila siku inakuwa kwa ajili ya kutushauri, inakuwa kwa ajili ya kutuonyesha njia, inakuwa kwa ajili ya kutukemea. Ndio maana ya ushauri, ndio maana ya neno. Mtu ambaye anapenda kusikiliza ni mtoto wa Mungu. Kitu cha pili, ukiona ndani ya mtu ambaye hana roho ya huruma, yaani mtu ambaye anaweza kaona mtu kwenye shida na ana uwezo wa kumsaidia, ana uwezo wa kumuunga mkono, lakini yeye anafanyaga tu kama haoni, anaonaga shida za watu lakini anafanya tu kama yani yeye haimuhusu. Huyo mtu hana roho wa Mungu. Yesu wakati alikuja duniani ni huruma ya kuona mwanadamu anateseka, mwanadamu anaangamia, ile ikamtoa mbinguni, akasema siwezi. Yani huruma ikafanya Yesu akaacha utukufu, akaacha heshima, akaja kwa ajili yetu. Na sisi ambao tumempokea, mtu ambaye ameokoka anakuaga na roho ya huruma. Utaona mtu ambaye anaumwa, unasikia huruma, unamuombea, unampelekea msaada. Unaona mtu anateseka, mtu anakosa chakula, mtu anakosa chochote, usiambie tu mtu pole. Kama una uwezo wa kumsaidia, ya kuondoa ile shida yake, ya kuleta solution ya shida yake, usiishie tu kusema pole, Mungu atakusaidia. Hapana, fanya kitu. Hii maneno pole ya midomo mara nyingi inakuwa ya wanafiki ambao hawana roho ya huruma. Kwa hiyo ukiona mtu ambaye kabisa unamwelezeaga shida na ana uwezo wa kukusaidia, anaonaga watu kwenye shida na ana uwezo wa kuwasaidia, hawezi hata kuwaombea, hawezi hata kuwafariji, hawezi hata kuwapa chochote kuwasaidia, sababu hana roho ya huruma, huyo mtu uone kwamba hajaokoka. Roho wa Bwana haiko ndani mwake. Na jambo la tatu, mtu ambaye hajui kusamehe. Yaani ukimkosea mtu huyu atakuweka ndani ya roho, atatafuta tu akulipize kisasi. Mtu asiyejua kusamehe ni mpagani. Wewe ambaye unasemaga umeokoka, lakini uko na mashida na watu, yani wewe hauongeagi na fulani kanisani, wewe fulani, yani huyu siwezi kumsalimia, alinifanyia hiki, alinifanyia hiki. Sikia nikwambie, Biblia inaruhusu ya kwamba unaweza kukasirika, lakini jua na isilale kama ungali na hasira. Ndugu yako kama iko na shida, Bible nasema enda mwambia. Kama hakusikia, ita mtu wa pili. Kama hakusikia, mpeleke kwenye baraza, na asiposikia, hapo wewe umemalizana naye. Lakini kuwa na roho ya kusamehe, acha vinyongo. Unaishi, ndio maana hauendelei. Ndio maana watu wengine yani wanakosa furaha ya maisha. Sababu gani? Ya kutokusamehe. Kwa hiyo mtu ambaye unasikiaga tu kwamba fulani alinikoseaga, unakumbukaga makosa ya miaka 20 imeshapita, lakini unaiweka tu rohoni. Mtu alikukosea miaka 30, mwaka mzima imeshaisha, wiki nzima imeshaisha, uko tu unakumbuka ile mabaya ambayo ulikosewa. My friend, kutana na Yesu, kutana na roho wa Bwana, badilika. Yani wewe lazima utubu na upokee Yesu ndani ya maisha yako, sababu pale msalabani alisema Baba uwasamehe. Yani imagine mtu ambaye watu wanakutesa, watu wanakupiga, wanakuaibisha, hana kosa lolote, lakini akatusamehe, akaomba msamaha kwa ajili yetu. Na sisi ambao tumempokea lazima tuwe na ile roho ya kusamehe. Mungu akusaidie sana hivi vitu tatu: penda ushauri, kuwa na roho ya huruma, na kuwa mtu wa kusamehe kama wewe ni mwana wa Mungu. Barikiwe na Yesu Kristo.